Hey, hello. Diana. Poa sana. Uko wapi? Kuna kelele hivyo? Hapana. Niko vacation nje tao. Niko restaurant. Wow, vacation. Uko peke yako au uko na hubby? Tuko sote. That's great. Sikujua kama anaweza kupata time ya vacation. I thought kazi imemshika. That is so romantic of him. Lakini sasa ushauri wangu, wanaume ni kama telenovela scripts. Hawatabiriki. Ya kuwa na nidanganya na mtu mwingine? Ni nani? Nilikumbuka maneno yule mteja wangu. Alisema ni mke wa general manager wa Liki Groups. Hiyo ni porojo tu. Ukiniruhusu unaweza kuchunguzia nijue yuishi wapi na pengine uende ukajihakikishie wewe mwenyewe. Mimi hilo halinisumbui. Namwamini mume wangu na najua hawezi kunenda kinyume. Wanawake wote walio katika ndoa huamini wanaume wao mpaka ile siku atakapofumaniwa. Niko busy, chongea baadaye, sawa?